Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa Kipalapala Seminari Online TV, leo ikiwa tarehe mosi mwezi wa 10, tunaanza mwezi wa mama yetu Bikira Maria, mwezi wa Rozari Takatifu. Katika mwezi huu kama wanakanisa wa Kristo wa Katoliki, tunaalikwa kusali Rozari Takatifu, tukiungana na mama yetu Bikira Maria kufanya tafakari, kufanya fikara juu ya matendo makuu ya wokovu wetu. Na tukianza na matendo ya furaha, tukitafakari juu ya kuzaliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo, matendo haya yakiwa yanasaliwa siku ya Jumatatu na Jumamosi. Lakini zaidi sana tukitafakari juu ya matendo ya mwanga, tukiangalia utume wa hadhara kwa Bwana wetu Yesu Kristo mara tu baada ya ubatizo wake, matendo haya yakiwa yanasaliwa siku ya Alhamisi. Lakini zaidi sana tukiangalia matendo ya uchungu, yaani kuteswa na kufa kwa Bwana wetu Yesu Kristo kwa ajili ya kutukomboa sisi wanadamu, matendo haya yakiwa yanasaliwa siku ya Jumanne na Ijumaa. Na mwisho kabisa tukitafakari juu ya matendo ya furaha, yaani kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo na ushindi dhidi ya dhambi na mauti. Kumbe katika mwezi huu wa Rozari Takatifu tunapewa hamasa hiyo ya kusali sala hii iliyo bora kabisa kwa Bikira Maria, sala ya Rozari Takatifu. Kumbe kama familia, kama jumuiya na kama wanakanisa, mwezi huu wa 10 tunaalikwa kusali sala ya Rozari Takatifu. Familia ikiwa kama shule ya kwanza ya sala, imani na maadili, tunaalikwa katika familia, baba, mama na watoto, muda ule wa jioni tunaalikwa kusali Rozari Takatifu. Lakini katika jumuiya ndogo ndogo za Kikristo na zaidi sana katika kanisa kusali Rozari Takatifu, lakini hasa mtu mmoja mmoja kusali Rozari Takatifu. Na lengo hasa la kusali Rozari Takatifu kama tunavyosali Salamu Maria ni kumwomba mama yetu Bikira Maria atuombee sasa na saa ya kufa kwetu, tukifahamu kwamba chini ya msalaba Bwana wetu Yesu Kristo alitukabidhi kwa mama yake Bikira Maria kuwa kwanza mama, mlinzi, mwombezi na mlezi wetu. Kirejea Injili ya Yohane sura ya 19 aya 27, anapomtazama yule mwanafunzi aliyempenda akisimama kama ishara ya kanisa, akimwambia mama, tazama mwanao. Kumbe anatukabidhi kwa mama yake Bikira Maria. Lakini zaidi sana tufahamu kwamba tunapomwendea Bwana wetu Yesu Kristo kupitia Bikira Maria, tunamwendea kwa haraka zaidi. Tunaambiwa ni per Mariam ad Jesu, kwamba kupitia kwa Maria kwenda kwa Yesu. Lakini tunasali pia Rozari Takatifu ikiwa ni agizo la mama yetu Bikira Maria mwenyewe alipowatokea watoto wa Fatima, Lucia, Fransisi na Yasinta, akiwaasa kusali Rozari Takatifu, kwanza kwa ajili ya kupata amani, lakini pili kwa ajili ya kuombea wakosefu na wasio na waombezi, na tatu kusali kwa ajili ya wasiomwamini Bwana wetu Yesu Kristo wamwamini na waokoke. Lakini kila baada ya fungu moja la Rozari aliwasa kusali sala ya Fatima: Yesu, utusamehe dhambi zetu, utuepushe na moto wa milele, ongoza roho zote mbinguni, hasa za wale wanaohitaji zaidi huruma yako. Lakini pia tunasali Rozari Takatifu tukifahamu kwamba Bikira Maria anafahamu mapungufu na mahitaji yetu kabla hata ya sisi kumweleza. Tukifahamu katika harusi ya Kana, Bikira Maria aliona uhitaji wa wale walioshiriki katika harusi ya Kana kwamba hawana divai, na basi akawaagiza wale watumishi kwamba lolote atakalowaambia fanyeni. Kirejea Injili ya Yohane sura ya 2 aya ya 5. Lakini zaidi sana mpendwa, tunasali Rozari Takatifu tukifahamu kwamba hakuna yeyote aliyekimbilia ulinzi wa Bikira Maria akiomba shime yake na akiomba mama Bikira amwombee kwamba mama Bikira Maria alimwacha. Nasi kwa matumaini hayo hayo tumwendee mama huyu mtakatifu wa Mungu, mama wa neno la Mungu, tukimwomba ayasikilize maombi yetu kwa wema, asiyakatae na atutimizie. Katika kituo cha 4 cha njia ya msalaba, Yesu anakutana na mama yake. Na katika kituo cha 4 wote wawili, mama na mwanaye, wanaumia sana moyoni kwa sababu ya dhambi zetu. Kumbe katika mwezi huu wa Rozari Takatifu, mwezi wa mama Bikira Maria, tumuombe Bwana wetu Yesu Kristo atutilie mioyoni mwetu
upendo na ibada kwa Bikira Maria, atujalie na ulinzi wake tusitende dhambi tena. Bikira Maria alitoa ahadi 15 kwa yule au kwa wale watakaosali rozari takatifu kila siku. Ahadi hizi alizitoa kwa Mtakatifu Dominic na mwenye heri Alan. Ahadi ya kwanza, atakayesali rozari takatifu kwa imani kila siku atapokea neema za kipekee zenye nguvu kutoka kwa Bikira Maria. Pili, anayesali rozari takatifu atapokea ulinzi wa kipekee na neema za kipekee. Tatu, rozari itakuwa silaha dhidi ya maovu na dhambi kupungua. 4, itafanya fadhila kukua, matendo mema kuongezeka, na itapatia roho huruma tele kutoka kwa Mungu. Lakini zaidi sana itafanya wanadamu waachane na mambo ya kidunia na wapende zaidi mambo ya kimungu. Na 5, kwa wale wanaojikabidhi kwa Bikira Maria kwa kusali sala ya rozari, roho zao hazitapotea kamwe. Ahadi ya 6, Bikira Maria anaahidi kwa wale wote watakaosali rozari takatifu wakiyatafakari matendo makuu ya rozari hawatashindwa na ubaya kamwe. Na 7, Bikira Maria anaahidi kwa wale wote watakaosali rozari kiaminifu hawatakufa bila kupokea sakramenti za kanisa. 8, Bikira Maria anaahidi atazitoa roho zote toharani za wale waliokuwa waaminifu katika kusali rozari takatifu. Na 9, Bikira Maria anaahidi kwa wale watoto wake waaminifu waliodumu katika kusali rozari takatifu watapokea fadhila kuu ya utukufu mbinguni. Lakini zaidi sana Bikira Maria anaahidi kwa wale waliodumu waaminifu katika kusali rozari takatifu watadumu katika mwanga wa Mungu maisha yao yote na hata saa ya kufa kwao, na watapokea neema zake za kipekee. Kwa wale wote watakaosali rozari takatifu, Bikira Maria atawajibu maombezi yao. Lakini kwa wale wanaoeneza ibada ya rozari takatifu, Bikira Maria atawasaidia katika mahitaji yao yote. Na zaidi sana mawakili wote wa rozari takatifu, Bikira Maria anaahidi kwamba watapata waombezi kutoka mbinguni wakati wa maisha yao na saa ya kufa kwao. Lakini kwa wale wote wanaosali rozari takatifu ni watoto wa Bikira Maria, ni kaka na dada ya mwanaye Yesu Kristo. Na mwisho, Bikira Maria anaahidi kwamba sala ya rozari takatifu ni njia ya kuelekea ukombozi. Hivyo wapendwa, rozari ni muhtasari wa Injili. Rozari ni sala tamu na sala iliyo bora kabisa kwa Bikira Maria. Kumbe katika mwezi huu wa rozari takatifu, mwezi wa mama Bikira Maria, tumuombe mama yetu Bikira Maria atuombee divai tamu kama alivyowaombea waliokuwamo katika harusi ya Kana. Kirejea Injili ya Yohane sura ya 2 aya ya 1 hadi 11. Na zaidi sana katika kipindi hichi cha rozari zetu tusizivae tu, kwa sababu rozari ili zilete neema, matunda na mabadiliko katika maisha yetu tunapaswa kuzisali. Tunapaswa kuzisali kila siku tukifahamu kwamba rozari sio hirizi. Rozari ni kisakramenti. Kumbe tuzitumie vizuri ili zituletee baraka na neema katika maisha yetu, na kutakia mwanzo mwema wa mwezi huu wa rozari na siku zote za maisha yetu tunaposali rozari takatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Utuombee mama Mwokozi, utuombee mama